siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 35 ambayo itakuwa ni tarehe 35 Yesu ambayo itakuwa ni tarehe 35 Ei Allah Rais Ndayishimiye atakuwa ameandamana na mkewe na mkewe pamoja na mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta watakuwa na mipango yao ya kando Allah what you say mipango yao ya kando mipango yao ya kando Allah